mtachana. Mtachana tu. Achana tu. Mtachana tu. Hatuachani kama Jay na Beyonce. Hii ni kina deeper than the oceans. Hakuna kupima chopeana yote yote. Hii si sinema, ni pingu za maisha. Sisi together ni mbingu ilipitisha. Wanawaza kutuputa sanda. Ni kama nimeanza kuelewa. Wacha nizichanganyishe nione vile kataumana. Hapa sielewi chochote.